la Yesu. Ndani yako ninachukua herufi ile ya M. Nami ninakuambia, my Jesus is alive. Hivyo my miracle of healing. Sasa ninapokea wete ule tunajitabiria ushindi katika maisha yetu. Asma, sikiliza. Hata wewe ninakukemea. Nachukua herufi A toka huko huko kwako. Hiyo ni anointing inayovunja nira zote. Na katika jina la Yesu, asma, rudi ulikotoka. Wateule tutajitabiria mambo mema maishani. Pepo ya umaskini, hata wewe umeshindwa. Wajiita poverty katika lugha ya kigeni, lakini ninakukumbusha kuna mmoja alikushinda, akachukua letter P na kubadilisha kwa wema wetu. Akasema he was made poor that we might become rich. Wateule tutajitabiria mambo mema maishani. Shetani, ninaona ukijigamba moyoni, wasema sinners lazima waangamie milele. Lakini wateule tunakataa na kuchukua hiyo leta S, na katika jina la Yesu tunatangaza salvation kwa kila mtenda dhambi. Wokovu utaonekana. Wateule tujitabirie mambo mema maishani. Adui hujachoka na vituko vyako kanisani. Naona unatuletea pepo zile za religion ili zituzuie kutoona nguvu za Mungu. Lakini wenye haki tunageuka na kile ulichokuja nacho. Badala ya religion, it's time for revival. Twatabiri uamsho katika jina la Yesu. Adui, ninakuona umebeba depression na discouragement. Waelekea kanisani kuwavamia wenye haki. Twachukua deliverance badala ya depression. Discouragement twaiambia tuko na divine protection. Wateule tutajitabiria mambo mema maishani. Tumegundua hila zako shetani za kuligawanya kanisa. Unaleta division katika kanisa la Kristo. Lakini tunakataa hila zako, adui. Twachukua division na kuigawanya mara mbili. Twakuachia DI kanisa, twabaki na vision. Kwani where there is no vision, tumetambua watu huangamia. Wateule tutajitabiria mambo mema maishani.